Matambo niko katika eneo la Upper Hill, haswa katika ofisi za Raila Odinga za Capitol Hill. Na nachotaka mimi ni kufahamu mahali ambapo yupo Raila Odinga. Manake tangu asubuhi nimekuwa nikitafuta kuona iwapo kuna ishara zozote za kinara huyu wa Azimio. Tulikuwa katika afisi ama makao makuu ya chama cha ODM huko Lavington, Chungwa House. Vile vile nikaelekea katika makazi yake huko Karen. Na sasa nipo hapa Capitol Hill katika afisi za Raila Odinga kuona iwapo atakuwa akitoka kutoka hapa, lakini kwa sasa bado hamna ishara zozote za kinara huyu wa Azimio na wale vinara wengine wa Azimio ambao amekuwa akiambatana nao katika maandamano ambayo yamekuwa yakiendelea. Maandamano mawili tayari yameshafanyika. Leo ni ya tatu na ni Alhamis ya kwanza ambayo tunashuhudia maandamano haya. Itakuwa ni maandamano ya pili kwa wiki. Hii manake ilianza Jumatatu tarehe 27, lakini bado hatufahamu. Lakini kwa kawaida muda ni kama huu. Kwa kawaida Raila Odinga hujitokeza kuanzia saa 6 mchana, saa 7 mchana, ikielekea saa 8 tayari tunamuona kwa umati. Na kila wakati ambapo tunazungumza na wale ambao wapo karibu naye wanasema kwamba hatutawaambia mahali yupo, mtamuona kwenye mitaa. Kwa hiyo natarajia kwamba dakika za kumuona Raila Odinga kwenye mitaa ndio hizi hapa sasa zinakaribia. Na pindi tutakapomuona na pindi pia tutakapo kusikia ako upande gani ama anaelekea upande gani, bila shaka Matambo, tutakuwa tunamwarifu mtazamaji wetu. Lakini kumbuka kwamba kama tulivyosema awali katika taarifa zetu ni kwamba Raila Odinga, maandamano haya ya leo ambayo anayafanya yanafanyika baada ya mkutano wake na yule seneta kutoka Marekani, seneta wa Delaware ambaye yajulikana kama Chris Andrew Coons. Raila Odinga alikutana na Coons hiyo jana, na ni jana tu ambapo Raila Odinga pia alitoa wito kwamba mataifa ya nje, mataifa ya kigeni yajitenge kabisa na mambo ambayo yanaendelea humu nchini, akisema kwamba ingekuwa kwamba madai ya wizi wa kura yalifanyika katika mataifa mengine, maana Raila Odinga anasema kwamba wizi wa kura ya ulifanyika hapa, basi tabia hiyo haingekubaliwa katika mataifa mengine, ilhali mataifa ya kigeni sasa yanawaambia wao kwamba tafadhali sahau hayo, tuendelee na maisha. Kwa hiyo akasema kwamba wajitenge kabisa. Na wakati ambapo akisema hivyo Raila Odinga, ilikisiwa kwamba ulikuwa ni ujumbe ambao alikuwa anamuelekezea Chris Coons, na pia ni ujumbe ambao alikuwa anazielekezea mabalozi nane ambazo jana zilitoa taarifa kwamba zilitoa taarifa kuhusu hali ya kisiasa ilivyo nchini Kenya. Mabalozi hayo yakihusisha mataifa ya Marekani, Uingereza, Uholanzi na mataifa mengine, kwa jumla yakiwa nane, yaliyozungumza kuhusu swala hili ambalo linaendelea humu nchini. Kwa hiyo kwa hatujui ni wapi atakapokwenda Raila Odinga. Tunakisia kwamba huenda akapeleka maandamano haya katika upande wa Embakasi, katika maeneo bunge ya Embakasi, maeneo bunge hayo tofauti ya Embakasi, iwe ni Embakasi kaskazini, iwe ni Embakasi ya kati, Embakasi mashariki, Embakasi kusini au Embakasi magharibi. Maanake tuliona wiki iliyoanza ama maandamano ya kwanza alielekea Mathare na Isili katika maeneo bunge ya Kamukunji na Mathare, na kidogo akapitia eneo bunge la Ruaraka. Lakini katika maandamano ya pili tukamuona Kawangware na Kibra, ambapo aliguza maeneo bunge ya Dagoreti kaskazini na pia eneo bunge la Kibra, na kidogo pia akagusa eneo bunge la Langata. Kwa hiyo huenda sasa akapeleka katika maeneo hayo ya Embakasi, lakini hatujui. Huenda akawa katika akaamua kuingia katikati mwa jiji na kupambana na maafisa wa polisi ambao ni wengi sana tuliowaona, hatujui. Ama huenda pia akasema ataelekea katika ikulu ya Nairobi, hatujui. Lakini bila shaka pindi tutakapokuwa tukijua na pindi tutakapomuona Raila Odinga, mtazamaji wetu ana uhakika kwamba kupitia njia yetu kipekee sisi hapa NTV tutamfahamisha kwa ufahamu ni kipi ambacho kinajiri. Matambo. Naam. Taarifa kuntu pale kutoka kwa Ibrahim Karanja ambaye bado anabeza beza na kugeza geza macho kuona Raila atatokea wapi.